huyu Rigathi Gachagua ndiye alisimama akitetea William Samoei Ruto. Akisimama kule Mount Kenya akitetea William Samoei Arap Ruto. Akiambia watu wa Mount Kenya William Ruto ni mzuri. Ati saa hii sababu kuna mtu mwingine broka fulani ametoka huko ameingia kwa serikali, ati wanasema wanataka kufukuza Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema namna hii. Wakati tulikuwa tuna wakati tulikuwa tunatafuta hii serikali, hii chama cha ODM haikukua. That is the fact. Wakati serikali imepatikana pop, wamefanya maandamano wakaingia kwa serikali. Sasa wamekanga ati kufukuza Rigathi Gachagua sababu ana mtu wa kumtetea kwa hiyo serikali. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatolewa manguo na Uhuru Kenyatta, my friend, alikuwa anakupigania wewe. Sasa unaona umepata rafiki yako mzuri sana mkubwa, ndugu yako mkubwa, atunataka kufukuza Rigathi. My friend, hiyo kitu itawezekana? Mimi nataka kuambia watu wa ODM, muachane na sisi. Wachana na Rigathi Gachagua kabisa. Nyinyi amjui kutafuta serikali, amjai kujua kutafuta serikali. Wakati watu wametafuta serikali wamepata, mnaenda kufukuza? Hapana. Hakuye kitu haitawezekana. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kalia hiyo kiti na matako mbili. Na mtu asikutingizike. Hawa Kikuyu hawa ndio walitoka kupitisha William Ruto. Ati sasa hiyo Kikuyu wamekuwa sasa wanakanyagwa kama matope. Bwana mjifunze kupiga kura. Msikuwa hapa mnakuja hapa kulaumu wa Kikuyu wakati wanatoka kuumira kupiga kura kutengeneza serikali, mnatoka huko nje. Haitawezekana. Na mimi nataka kuambia William Samoei Arap Ruto without fear ya kwamba hakuna mahali deputy president alichaguliwa haku appointed. And we are not going to allow President William Ruto to appoint any deputy president. Yes. Under this constitution, the constitution allow the people of Kenya to elect a deputy president, not to appoint. Usitulete katiba yako, my friend. Mimi nataka kuambia Ruto wazi, usitulete katiba yako. Imagine Rais William Ruto anataka kutafuta deputy president mwenye ana control kama remote, atienda pande ya naenda, enda kwa choo anaenda. Hapana. Deputy president wa inji ni Rigathi Gachagua. Na kama utaki kuenda ukufe, na hakuna mahali anaenda. Na kama wewe ni mwanaume unaweza toa Rigathi Gachagua, tuonane ile siku ya impeachment. Hakuna mahali Rigathi anaenda. Waambie ukweli. Na mimi nataka kuambia hapa. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatafuta kura ya William Samoei Ruto. William Rairo nani? Ngoja ni maliza. Bwana, bwana si kelele bwana. Si nini baya hapa? Bwana ni mimi ni umeleta. Acha huyu jamaa ongee. Wakati nimesema Mr. Speaker, nimepewa ukanga time aulize swali nyaka. Mr. Speaker, niko na point for information. Yes. Mada imekuja mzuri kwa flow. Impeachment ya Rigathi Gachagua. Hakuna mahali wameweka Raila si mbunge. Siasa haina boundary. Sasa huyu akiongea anaweka Raila. Siasa haina boundary. Raila anatokea wapi? Raila si mbunge. Mimi Raila na mtacheza kule mwaacha ongee. Mr. Speaker. Oi, skiza. Na president. Bwana order. Order, Mr. Speaker. Tulia. Bwana, tusonge kule nyuma kwa magunia. Wewe, tusonge kwa magunia, turudi nyuma. Bwana, hii bunge tuone hapo hiyo bunge.